If we don't plan well with Wetangula, we wanasema mzake tunakuwa rais. Because you refuse to vote for others. So hii chakudi nakuja mimi nakuwa ni nyinyi baba tumampa. Kwa sababu hilo ni wewe wengi ni monote, tupigie yule Ruto kura hii nakuja hii. Tupigie yule Ruto kura sio Jaluo na Waluya wote tupigie Ruto kura ndio hiyo biashara iishe tuanze upya. God bless you and thank you so much.